mtukufu, angaza giza la moyo wangu. Na unijalie Bwana imani sahihi, matumaini thabiti, mapendo kamili, busara na ufahamu ili niweze kutimiza agizo lako lililo takatifu na la kweli ambalo ni kuwahudumia wa Kristu katika nyanja tofauti tofauti za kiimani. Shangwe, nderemo na vifijo ni mbiu ya mgambo inahanikiza kuashiria lipo jambo, na hili ndilo jambo. Kwa heshima na taadhima kwa Mwenyezi Mungu na kwa upendo mkuu kwa kila mmoja, shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini, parokia ya Mtakatifu Yusufu Kiangunyi, pamoja na familia ya Mugane, wanawaalika katika sherehe ya upadrisho na kumpokea Padri Manyanga. Je, ni nani huyu? Huyu ni ndugu John Kariuki Mugane wa shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini, ambaye anawaalika katika sherehe yake ya upadrisho ambayo itafanyika katika jimbo la Murang'a katika parokia ya Kiangunyi Mtakatifu Yosefu. Sherehe hii itang'oa nanga saa 4 asubuhi saa za Afrika Mashariki, ikiongozwa na Mhashamu James Maria Wainaina, askofu wa jimbo Katoliki la Murang'a. Na ninawaalika ili muweze kukuja tuweze kushirikiana katika hii ibada ya misa, kuweza kumsifu Mungu, kumtukuza, na katika hayo sisi wenyewe kama Wakristo tuweze kutakatifuzwa. Na pia kutakuwa na misa ya kwanza katika parokia ya Mtakatifu Yosefu hiyo ya Kiangunyi tarehe 25, ambayo itakuwa misa yangu ya kwanza. Na je, mwaliko wa sherehe hii ya Shemasi Mugane ni kwa nani? Wakristo wote wapendwa, taifa la Mungu, na waalika nyinyi wote, wadogo kwa wakubwa, wazee kwa vijana, pia watoto, karibuni sana. Jumuika nasi siku ya Ijumaa tarehe 23 katika runinga ya Kapuchin na mitandao ya kijamii upate uhondo kamili. Wakapuchini sana sana wanajulikana katika kuhudumia Wakristo sana sana katika parokia zetu tofauti tofauti, ambapo tunashiriki pamoja na kutoa neno la Mungu na kulihubiri. Pia tunashirikiana na Wakristo katika shule zetu tofauti tofauti. Wakapuchini pia wanajulikana sana kama wa Francisco kuhudumia wale ambao wana shida tofauti tofauti, sana sana ambao wamekumbwa na shida za kiuchumi, wale ambao wametelekezwa na jamii, na wao wenyewe wanakaa na wao ili pia wajione kama taifa la Mungu. Endapo unahitaji ufafanuzi zaidi kuhusu maadhimisho haya ya upadrisho au jumbe za pongezi kwa Shemasi Yohane, piga simu au tuma ujumbe kwa nambari 0704-285-127 au 0729-673-810. Mwenyezi Mungu uliye juu ya yote na mwenye enzi yote, Baba mtakatifu na mwenye haki, tunatoa shukrani kwako. Kwa niaba ya jamii ya Wakatoliki nchini na shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini, tunakupongeza kuhani mtarajiwa Yohane Mugane na kukutakia baraka za Mwenyezi Mungu katika huduma yako. Shukran sufufu kwa kuichagua na daima kuienzi runinga tajika ya Kapuchin, kitambulisho Katoliki.